I want to ask, with utmost respect, His Excellency the President Kenyatta, return the river to its course. Let Kenya come back to its senses. Let us reason with one another. Na tuanzie kwanza mwananchi wa kawaida. And I'm saying this to President Uhuru Kenyatta because Raila Odinga ni mtu wako street, sio hata sub-chief, lakini amechanganyisha serikali. So I cannot address mtu mwenye hata sio sub-chief. I have to go to my boss mwenye nilimpikia kura nimwambie boss yangu Uhuru Kenyatta rudisha sisi kwa laini. Wacha kuchunguzwa na huyu mtu wa kitandawili. Kwa sababu watalazimisha hii referendum itapikwa, tutapitisha, lakini mwishowe they will still be losers. We don't want a forced process where a win will still be a loss to President Uhuru Kenyatta and Jubilee administration. We want a process that will be a win-win to the people of Kenya. Lakini ya maana zaidi, tuanzie mwananchi kwanza.